Si mimi nilisimama hapa, nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko, waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Mimi niliwaambia ya kwamba hapa kwenu tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2400 inaendelea saa hizi. Nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu County hii. Ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mpate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi niliwaambia vile vile, na mimi nawashukuru sana. I want to tell the people of our republic, mambo tulikubaliana, tunapunguza, tunaweka kilimo pesa ndio tuzalishe chakula ya kutosha, gharama ipungue. Tuweke pesa na mpango kwa universal health coverage ili kila mwananchi, hasa wale wa chini, waweze pia kupata matibabu. Tukasema tunaweka affordable housing ili vijana wote wa Kenya, hasa wale wa chini, pia wapate ajira. Tuweke digital jobs ili vijana wale wa chini na wa Kenya wapate kazi, kwa sababu tulikubaliana mambo ya bottom up. Wale wako chini tuwainue, ndio sisi wote tuishi kama ndugu, na usawa tuweke katika taifa letu la Kenya. Vijana wa Kisumu, mimi nawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Nawatakia heri. Nawatakia baraka ya Mungu. So in that the dam was coming, erosion, etc. How often do you slide?
No, Waziri, we have not started tracks to the river, 10, 20 kilometers, 18 to 20 kilometers. So there is no direct pipeline from the... There are almost 667 kilometers of roads up. Ambazo mingi zilitengenezwa from 19, maybe 67, sindio? Na hazijapata maintenance. The water levy ambayo mkulima analipa hapa, kusema kweli haitoshi hata kumaintain the canals themselves. Some canals are in dire need of maintenance. Na ndio umesema, ministry ikiongozwa na National Irrigation Authority, pamoja na county government, na pamoja na cooperatives za wakulima, tunafaa tukae chini tuwe na mazungumzo. All of us have to chip in one way or the other. Ministry, the budget nimekuambia ni takriban milioni, approximation engineers estimates from NIA ni karibu milioni 700. That is not the budget line right now. But we can introduce it in a first ambapo kila budget tunaweka maybe kiasi fulani. Budget ingine tunaweka kiwango fulani. Na pia tuongee na county government to support, na pia wakulima tuwe na haya mazungumzo. Tuone kama we can support, because if kutoa bag moja kule ndani mpaka kwa barabara ni takriban shilingi ngapi? 700, 600. So imagine, instead of paying 800 per bag, tuchangie a little bit in our remittance kwa cooperatives na tulipe 300. See, ni win-win, sindio? Yes. So ningeomba tuwe na open mind katika ya mazungumzo, because we are looking for a practical solution. As things stand right now, it is harvesting time, sindio? Wana ile shida watu wanapita wanapata kupita. So that's why I'm here today, so that we have that conversation. Na nikianzisha, naomba msupport your able, empowered members wa wakulima, tuzungumze, na pia county government, nimepita kwa governor, tuzungumze to find a way how to resolve this and make sure our roads are properly done and they are passable to facilitate quick transport of our produce ambayo mkulima ameitafuta kwa jasho na haki yake ni apate kilicho chake. Shukuru. Kutoka Dhibadam ikamilike, huu msimu ulioisha na kulikuwa na kiangazi katika mwezi wa 9, mwezi wa 10, wakulima wamepata maji ya kutosha. Na tunategemea kwa sababu yale maji bado yako na kunanyesha. Na ile damu yetu ya Dhibadam inashika maji kwa sasa. Tutatumia hayo maji kupata double season. Unajua double season inasaidia kuongeza production ya farmers. Season ya kwanza, imagine season moja ni 150 metric tons. Ikiwa season mbili, tunaweza pata 300 metric tons. As a national government, tuko na target ya kuproduce around 900,000 metric tons. Lakini kwa sasa tuko na deficit ya kama 700. Laki 700, 700,000. So with double cropping coming in Mwea, itatusaidia sana. Kitu ya pili kilichochangia sana ni kwa sababu Dhibadam ilipojaa, tumeongeza 5,000 acres zingine katika irrigation. Irrigation ya uwezo wa Mwea irrigation scheme ni takriban 35,000 acres. Hivyo tuko na deficit ya 5,000 acres ambayo ni Mutithi area. Lakini pale tumepita kuangalia wale contractor wanafanya canals za ku expand your system, wamekuwa na challenges. I think one of them, we are looking at other options to engage a different contractor to do the job, kwa sababu wako 43% with a time of almost 99%. Na if your production 8% per year, it will take at least maybe 7-8 years to finish the remaining part. Hivyo tumeongea na mwanakandarasi pamoja na NIA, tufanye mkutano, tutafute njia za ku solve your problem, because the people of Mwea ni haki yao kupata hayo maji. Na hizo 5,000 acres ni among one of my deliverables in the ministry mwaka, that we increase the production to that 5,000 acres. Huyo mwingine yako 74%, anafaa amalize kazi by the end of January. Tumeongea naye, pia tumemweleza kutakuwa na any other extension of time, hivyo ongeze resources kumaliza hiyo kazi. Na challenges, tume notice a few challenges kama tuliposimama. Kuna challenge ya golden apple snails katika irrigation scheme zetu. Pia kuna challenge ya lot of rats, wale panya, katika mchele wetu. Na hii ina affect production ya crop. Kusuluhisha hiyo, nimepiga simu kwa waziri wetu wa agriculture, wa kilimo, waziri Karanja. Naona tutengeneze ya malt interstitial task force
ya kuangalia mambo, kwa sababu rats we are looking at biological controls kwa sasa. Biological controls ni ile tuna introduce samaki wadogo kama catfish kula wale snails, lakini mambo ya panya, mitego peke yake haitoshi kwa sababu hao panya ni wengi sana. So that is a biological control. Now tukifanya ile team, I'm thinking nikitoka hapa nitamwandikia barua officially kwa sababu nishampigia simu, tutume team yetu joint ya kuangalia and also benchmark on how other irrigation schemes ambazo zimekuwa na ile shida ya panya wanavyofanya ku control haya. This is a foreign thing that has come up recently. Nimekuwa in discussion pia with the area governor, Her Excellency Governor Anne Waiguru, na pia tumediscuss. So it will be a team made up of the ministry, agriculture and also county government, because this is our project and it has to be all inclusive to bring Kenyans together. That we're addressing the issues of the farmers. Walikuwa na shida kubwa sana wakati wa kiangazi, lakini nilivyoelezwa na mwakilishi na kiongozi wa farmers, amesema kuwa huu mwaka kila mkulima amepata maji ya kutosha na tuna expect a bumper harvest. Kila nitakaomba mkulima ni kwamba tukifanya hii harvesting yetu alafu tufanye milling, kuna what we call rice chain, kuhakikisha kuwa mapato hapa ni takriban ninavyoelezwa kutoka kwa 150,000 metric tons, pesa inayokuja mfukoni mwa mkulima ni takriban bilioni 12-13 kila mwaka. Lakini the entire chain ya farmers, transportation, milling ni almost 25 billion. So I'm looking at the perspective. Sasa now that we have enough water tufanye another season apart from the ratoon season, tuongeze bilioni zingine ngapi, 6-7 mfukoni mwa mkulima, si ndio? Hiyo itasaidia sana kuinua mapato yetu kama jamii ya Moya. Na pia this is rated as one of the best irrigation schemes. We are using this to benchmark to other irrigation schemes Pekera, Aero. I know their challenges also include some of them like Bura don't have a milling, hawana ile mashine ya kusiaga mchele, wanauleta kutoka kule Bura mpaka wapi, mpaka hapa Moya.